Naam, nakupata vema sana Bi Cecilia wa Kesho Matuva kutoka hapo studio ni Kate News. Na mimi niko katika hapa katika county hii ya Machakos na nimeweza kuzuru shule hii ya wavulana ijulikanayo kama shule ya wavulana ya Kadhiani. Naam, niliweza kufika hapa pamoja na mpiga picha wangu kutoka county ya Mombasa, lakini kwa sasa tuko katika county hii ya Machakos kama nilikueleza hapo awali. Nimeweza kufika hapa ili niweze kukupasha uhondo kamili wewe mtazamaji wangu hapo wa KTN News kuhusu yale ambayo yanayojiri katika ulingo huu wa elimu. Na tunaona kwamba shule zinakaribia kuweza kufungwa na kuweza kuwapa wanafunzi ama wale watahiniwa ambao wanatarajiwa kuweza kufanya mtihani wao waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kujitayarisha mno mno ili kuweza kufanya mtihani wao wa kidato cha 4 ambao ni Kcse na ile ya darasa la 8 ambayo ni Kcpe. Naam, tumeona kwamba shule zileza kufunguliwa hapo mnamo Januari tarehe ilikuwa ni 4 na mwaka ulikuwa ni huu wa 2021, na sasa shule zinakaribia kuweza kufungwa na inafungwa tarehe 19 na mwezi ni wa 3 na mwaka ni 2021. Tarehe hiyo iliweza kuwekwa na Wizara ya Elimu ili kuweza pia kuwapa nafasi wanafunzi ambao ni kutoka darasa la kwanza ama wale wanafunzi wako katika darasa la chekechea hadi kidato cha 3 ili waende nyumbani katika hali hii ya mapumziko, na kuwapo pia wanafunzi wa darasa la 8 kuweza kufanya mtihani wao vizuri, na pia kuweza kuwapo wanafunzi wa kidato cha 4 kuweza kufanya mtihani wao vizuri. Na pia kama nitaweza kuweza kufanya mahojiano na nitaweza kufanya mahojiano na mwalimu mkuu wa shule hii ya wavulana ya Kadhiani Boys ambayo yuko hapa katika kaunti hii ya Machakos katika eneo bunge hili la Kadhiani. Naam, sina mengi bali nitaweza kukujulisha mengi ikiweza kufika mwendo wa saa 1 jioni. Nikiripotia runinga ya Kcse News kutoka kaunti hii ya Machakos katika eneo bunge hili la Kadhiani, mimi wako David Wastawad.